Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Jumamosi iliyopita kikosi cha Utepeni kilikuwa mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Wenyeji wa eneo hilo wameeleza changamoto za kilimo kaunti hiyo pamoja na umuhimu wa amani kwenye kampeni. Aidha, swala la mchujo wa uda pia liliangaziwa. Hem, tusikize. Karibuni sana kila mmoja, na bila shaka swala la kwanza ambalo ningependa tulijadili ni swala kuhusiana na kilimo, mwenzangu Njane. Kilimo hiki tuwazungumzia wakati ambapo tuweza sema kidogo tumechelewa kutokana na mabadiliko hivi ya hali ya anga, na pia swala sumbufu la ukosefu wa mbolea kutosha. Na ndio maana tunauliza, je, mkazi wa kaunti hii, kwa sababu msimu wa upanzi umeweza kuadia, je, ni kipi ambacho anatarajia pengine serikali msaidie kuweza kupunguza ile harama na kuweza kuwa na utoshelevu wa chakula ambao unahitajika katika taifa hili letu tukufu la Kenya. Kwa majina, mimi naitwa Thomas Boyen, mimi ni kati wa wakulima hapa Uasin Gishu. Na tukiwa wakulima tuko na changamoto mingi sana. Mkulima ameweza finywa mpaka mwisho. Hii ni kutokana na uongozi mbaya ya viongozi tuliowachagua. Mimi nikiwa mkulima, hakuna yeyote nitamlaumu isipokuwa ni viongozi. Viongozi wameshindwa kupanda Uasin Gishu. Hiyo ndio sababu wakulima hawachui watatoa wapi mbolea. Tuko na serikali mbili, moja ni national government na tuko na serikali ndogo ambaye ni county government. Wao wako na haki ya kuweza kuleta mbolea, kwa sababu sisi tukiwa wakulima hatuwezi enda kuimport mbolea. Serikali pia hata ukitaka kuimport utaitishwa vitu mingi sana ukiwa mkulima ama ukiwa mtu moja. Na hata ile mbolea tumeletewa hapa Uasin Gishu mingi ni fake. Basi mimi naitwa Lazarus Rotich, naishi sehemu ya Kapsaret, mahali inaitwa Kipkenya. Katika mambo ya ukulima Uasin Gishu County, ningependa kuguzia tu jambo kidogo ambalo linahusu mambo ya miundo msingi. Pia nafaa tu shukuru serikali pia kwa mambo ya barabara. Barabara nyingi katika Uasin Gishu County zimetengenezwa vizuri, na challenge tu moja ambayo tuko nayo ni kweli tumetengenezewa barabara, lakini mbolea hatupati. Mazao ambayo tunavuna haiwezi kufika cereal, kwa sababu hata ikifika tunalipwa pesa kidogo. Ningependa wale ambao wanawania kiti ya governor, tafadhali muangalie issue ya bei ya mahindi. Tungependa kwamba wakati tunauza mahindi gunia moja, tuweze kupata kununua mbolea gunia moja. Ukienda hapa kaunti ya Kakamega, mbolea inaletwa mpaka kwa ile karibu ya na mkulima, kama vile ambapo wana collect chai huko Nandi Hills na Kapsabet. Sijaelewa ni kwa nini Uasin Gishu tunaambiwa tukuje cereal, tunapanga line kutoka kwa KVDA mpaka huko kwote huko, yet other counties wanakuwa na depots ambapo wakulima wanaletewa mbolea kwa malori wanachukua, kama vile tunafanya vile Manda walifanya mambo ya coolers ya maziwa. Tungependa pia tuwe na sehemu ambapo tunaweka mahindi hapo inaletwa kwa cereal, mbolea inaletwa pale pia na mbegu tunapeleka kwa cereal. Asanteni sana kwa haya. Kwa majina naitwa Emmanuel Emiso, mkaji wa Uasin Gishu. Na kweli ukulima ni uti wa mgongo wa kaunti hii. Na kwa wakati mwingi huwa kwamba tunaambiwa na viongozi kwamba wataimarisha ukulima. Na nataka kusema kwamba viongozi ambao tunachagua, wale ambao ni wa maana zaidi hasa kwa wakaaji wa Uasin Gishu, viongozi ambao tunafaa kuchagua ni kutoka kwa yule mwakilishi wadi, gavana na mbunge. Hata yule atakuwa rais, tusipokuwa na viongozi ambao tumechagua wazuri kutoka mwakilishi wadi, hakuna kitu ambacho inaweza kutusaidia. Tunafaa kuangalia wale viongozi tutawachagua ili waweze kutusaidia. Jina ni Francis Macharia, hapa Uasin Gishu, mkaaji muda mrefu, senior citizen. Naomba kutofautiana na nyinyi wote mnaotoa maoni mkisema mnalaumu hivi. Shida ya kilimo katika Uasin Gishu County inaanza pale tu kiongozi anapoingia pale, badala ya kuajiri mfanyikazi ambaye anajua hiyo kazi na amesomea kazi ya kilimo, yeye anaajiri mtu kulingana na vile wanajuana na kulingana na vile labda ametoka karibu na yeye.
Vile ingetakikana ni watu wawe serious, viongozi ambao mnachukuliwa sasa hivi. Mkienda pale, hakikisha mnaitisha makaratasi ya wale watu ambao wako sasa, ambao wanahusika na kilimo. Definitely you'll get very good answers from that. Kama mtu wako hitimu hiyo kazi, aende nyumbani, kuletwe mtu ule anastahili, mtu amesomea, mtu ameenda mpaka akafunzwa akaiva. Na wale ambao mnachaguliwa, mwache hii tabia ya kuhama hapa, mnaenda kuishi Nairobi, mnahama hapa, mnaenda kuishi mahali mnajizingira, kupatikana ni ngumu. Mkuwe na maofisi hapa mashinani, mtu wawe akijua ukitaka mtu fulani, anapatikana mahali fulani, siku fulani, kwa wakati fulani. Maana mawasiliano kati ya viongozi na wakulima inapotelea hewani. Asante. Tutafuta suluhisho kidogo. Swala la kilimo njane limegatuliwa. Huduma hii ni miongoni mwa huduma ambazo zimegatuliwa. Nyinyi katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu, nyinyi kama wawakilisha wadi, umesikia kilio cha wakazi hapa kuhusiana na changamoto wanazopitia pale shambani. Muna suluhisho, huwa mnazungumzia masuala haya pale katika bunge la kaunti, ama huwa mnayanyamazia ilhali kilimo kimegatuliwa? Huyu ni mwakilishi wa wadi kutoka eneo la Langas, ama wadi ya Langas, Francis Muyamwangi. Wacha niseme kwamba kama vile changamoto zimekuwa zikiendelea za nchi, ni kwamba watu wamekosa kuchukulia kilimo kama biashara. Hiyo ni changamoto la kwanza. Pili, jambo hili ambalo wananchi wanalia siku zote wapewe subsidized fertilizer, hapo ndio tunapotea. Kwa sababu gani? Mimi wakati ambako tulikuwa tunapokea mbolea ile, watakubaliana na mimi wakulima wengi, kulikuwa na tofauti shamba waliotumia fertilizer ya kujinunulia na ile ya kule cereal. Kumaanisha tunaletewa either fertilizer gushi isiyokuwa na madini ya kutosha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wananchi tumekosa kuona kwamba kilimo cha biashara. Wananchi wengi wanakula ugali, wanatumia mahindi. Kwa hivyo wakati ambako tunasema bei ya mahindi iende juu, kilio ya mwananchi kinakuwa kingi kuliko sisi ambao tunasema tukaweza kuinuliwa biashara ya mahindi. Ningeuliza hivi. Huwa na sehemu zingine ambao wanalima chakula chao na wakielekeza kuuza, wanapewa askari wa kulinda kilimo chao ama products zao. Lakini sisi hapa Uasin Gishu, wakati ambako sirio ilikuwa inachukua mahindi, hata maroli yakipanga laini hapa wiki nzima, hakuna askari hata moja ngo ataweza kuchunga hii mahindi. Ni kujiuliza, mahindi hii ni ya dhamana ama si ya dhamana? Tujiulize swali. Ndiyo, sisi ndiyo bread basket of this nation. Lakini tunacholima kinastahili ama tunastahili tubadilishe? Na taka kusema kongole mheshimiwa Chemno, ingawaje alipingwa na viongozi wengi akijaribu kuuliza maneno ya diversification, ya maneno ya kilimo, alipigwa sana. Lakini ni hali wale viongozi ambao watachaguliwa, nikiwa mmoja wao, tuweze kukaa chini kujiuliza tukiongoza viongozi, ni kilimo kipi tuatakiwa kuongoza wananchi wetu kitakacholeta pato kwa mifuko yao. Kwa sababu leo mahindi ni nzuri, wakati mmoja wakasema hata taruche waezi pewa avocado. Ni kweli, lakini je, mahindi hii ambayo tunasema tulime, na mbio ndio mimi hata mimi nalima kwa ile eka yangu moja, je, tuastahili kuendelea kulima? Kwa mimi nasema Lincoln, kama wananchi wa Eldoret, tunatakiwa tujiulize, tunatakiwa tufanye nini kubadilisha wananchi wakalime kile kitaweka pesa mfukoni. Asante. Asante. Na kwa sababu pia kilimo kimegatuliwa, tusikie kwa wale ambao wanawania kiti cha ugavana. Tukianza na balozi Julius Bitok. Kilimo kimegatuliwa ndio, lakini wewe ukiingia kama gavana, umesikiliza kile ambacho wananchi hapa wanakizungumzia, kilio kuhusiana na bei ya juu ya pembejeo za kilimo, sio mbegu, sio mbolea. Ni baadhi ya masuala yapi ambayo huenda ukawa nayo wewe katika agenda yako ambayo yatawafaa wananchi katika kaunti hii ya Uasin Gishu, kabla tuende kwake gavana wa baiskeli? Hii mambo ya mbolea inatokana kwa sababu ya makartel ambayo yamejaa hapa katikati. So tukitengeneza agreement mzuri between the county government of Uasin Gishu
na manufacturers kama Morocco, kama Russia, kama Pakistan, tunaweza pata bei mzuri ya mbolea. Nilikuwa nikifanya kazi kama balozi huko Pakistan mpaka juzi. Na nilikuwa nimenegotiate na kampuni inaitwa Fatma Fertilizer ikuje ijenge kiwanda hapa Eldoret. Na hiyo negotiation inaendelea. Juzi ambassador amekuja hapa wa Pakistan na kuna advanced negotiations. Tukuje tuweke hapa kiwanda ili to reduce bei ya mbolea. Ya pili, tutaweka pia subsidy. Kama county government wasikishu, inawezekana kuweka subsidy. Governor Oparanya saa hii tukiongea ameweka subsidy mbolea. Watu wa Tarbo na Soy areas of Soy wanaenda kuandikisha fertilizer huko Kakamega na wanapata kwa shilingi 2000. So hata hapa wasigishu inawezekana. Aya, safi, asante. Ukiangalia mbegu wakulima wanatumia ni iko na bei ya juu sana. Na mbegu ni mahindi yetu. Mimi nikasema tuongee na watu wa Kenya Seed watupungusie bei ya mahindi ya mbegu ili cost ya kupanda mahindi ikue chini. Pia mimi naamini ya kwamba wakulima wajaipata haki yao. Na mimi binafsi nilisomea accounting, nikasema nakuja tuketi na wakulima, tuanze wakulima wakisema tunalima ni shilingi ngapi, kupanda ni shilingi ngapi, mpaka harvesting tunafanya total, tunajua exact cost ya mahindi na tununanua sisi tukiwa kaunti. Viongozi wanatarajiwa kuhakikisha kwamba mfano bora unatolewa, na ndio maana tuna vile vile wabunge ambao ama viongozi ambao na meza ya mate nyadhifa mbalimbali, wanawake watakuwa kichanganua swala hili kwa undani. Tukianza naye Professor Philip Barno ambaye ana meza ya mate kiti cha ubunge eneo bunge la Moiben, mwanzo kabisa ni kipi ambacho unatarajia kufanya kuhakikisha kwamba hali hiyo inaendelea kuzingatiwa, kwamba amani inasalia na uzingatifu wa miradi ya maendeleo kwa usawa inatolewa hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti? Tafadhali. Asante. Asante sana wana citizen kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Professor Phyllis Chepkemoi Barto. Katika swala ya amani katika Uasin Gishu, ningependa kusema ya kwamba kwa miezi sita iliyopita, nafikiri watu viongozi mbalimbali wamekuwa wakifanya campaign na tujapata shida yoyote, isipokuwa tu kulikuwa na itilafu fulani mahali pale, kulikuwa na mazishi ya Mzee Kibor. Lakini nadhani viongozi wote wenye wanawania viti mbalimbali wamekuwa wakihubiri amani. Specifically kama mimi kama mama, ninajua ya kwamba kukikuwa na amani, watu wenye wanapata shida ama changamoto sana ni wamama, kwa sababu boma sinatutegemea, watoto wanatutegemea, na kukikuwa na furugu sisi ndio tunaumia kabisa. Machina naitwa Lina Chibi Komen. Mimi ni mwanaji wa MP Ainapwe constituency. Kwa ukweli mimi ninataka kusema kile tunajaribu kushukuru Mungu ni kwamba tumekuwa na amani. Mimi nasema amani Ainapwe, tumekuwa na amani, hata mambo ya kurarua posters sisi tumekuwa na amani na tunaendelea kuhubiri amani. Ninashukuru hata Uasin Gishu County, ingawa wachache tu bali popote ukienda ikosi mwandasimu. Lakini kwamba tunaelewa, hiyo ni mambo ya kuelewa, ni mambo tu madogo madogo. Lakini saidi ya haya yote, mimi nimesimama nikiwa MP, nikiwania kiti cha MP Ainapwe constituency kama kama mama. Na nikiwa mama sitakubali mtoto yeyote ama kijana yeyote aweze kufanya jambo ile itakucha kuletea madhara, kwa sababu yote itafanyika baadaye vijana wetu watakucha kuingia kwa shida. Na kwa njia kama hiyo tumekuwa tukifanya kitu naitwa sensitization kwa vijana wetu, hasa Ainapwe yetu, Ainapwe Kapsoya area yetu. Tumeongea na vijana wetu, fanya kampeni yako kwa amani. Ukiona mwenzako anaomba kura kwa upande hii, unga mkono kama unaunga mkono, kama umbendi wachana naye, piga tepe umuondoe, umkatae ama umbende. Na mimi kwa majina naitwa Helen Jepto Ruto, nagombea kuwa mwakilishi wa kina mama bungeni kaunti ya Uasin Gishu. Na nitasema mimi nilianza kampeni zangu mwaka uliopita
mwezi wa Juni. Nimekuwa safari mzuri, ila pia nimeweka mambo ya amani kuwa kipaumbele zaidi. Mimi bado naangukia upande wa vijana. I am a youth, na nimekuwa nikiwaambia sana tunaelekea msimu wa siasa na uamuzi ni wetu sisi wenyewe. Najua kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kuna mambo ya incitement ukiangalia kwa nchi yetu ya Kenya, vijana ni wengi zaidi ya 75%, na unapoangalia pia kwa undani wengi wao hawana kazi. So msimu huu wa siasa unaona wamejitoa kwa wingi, na pia wanahusishwa kwa njia mbalimbali, wanatumiwa kwa njia mbaya, wanapatiwa pesa ili waweze kufanya mambo isiyofaa. Lakini mimi kama kijana mwenzao ninapotembea wakati wote, najaribu kusema na wao, najaribu kuwaelimisha ili waweze kujua msimu wa siasa unakuja na unaenda, na uamuzi ambao tunafanya saizi ndio utadetermine maisha yetu kwa miaka 5 unaokuja. Tumezungumzia masuala ya kilimo, tumezungumzia masuala ya amani, na ningependa atufungie swala hili la amani, kiongozi wa Supreme katika eneo hili, kabla tujaingia katika masuala ya siasa. Bwana Bini, nimefurahi viongozi wetu watarajiwa wameligusia swala la amani na wameahidi kudumisha amani kama ilivyokuwa iko. Kwa sababu watu wengi wakiwa kando wanafikiria Uasin Gishu hakuna amani. Uasin Gishu iko na amani, ni njia gani mtaidumisha na mumeeleza. Lakini nataka niulize swali. Na swala hili linakuja kwa watu wawili hapa, governor wa Baskili na ambassador. Katiba ya nchi za kaunti zinaeleza wazi kuna 30% ambao wafanyikazi yataikana ni wale watu wachache, minority. Na kaunti nyingi hawalitekelezi hili. Nyinyi magavana mukichaguliwa, mutafanya utaratibu gani kulitekeleza hili, ili wakazi makabila 45 ambayo iko Uasin Gishu wapate haki zao? Asanteni. Tupate majibu ya moja kwa moja kwa hili ambalo, kwa sababu ni changamoto ya moja kwa moja. Tukianza naye governor wa Baskili kwanza. 30% for minority. Personally mimi mwenyewe nilisema kati ya waziri wangu 10, watatu watatoka minority community. Na nikasema nitakuja nifanye audit ya wenye waliajiriwa, kama kuna haijai 30% mimi mwenyewe ndakishana naweka ifike 30%. Nataka kusema kwamba sheria ni clear kwa hii mambo ya 30% for minority communities. Na lazima tufuate sheria. Wacha ni wahakikishie kwamba Mungu nikifanikiwa na nitengeneza serikali ya Uasin Gishu County, ningependa kutengeneza serikali ambayo kila mtu ambaye anaishi Uasin Gishu anajisikia kwa nyumbani. UDA kimesema kwamba tarehe 14 mchujo utakuwa ukifanywa kuwachagua watakao peperusha bendera. Je, ni njia ipi bora ambayo itafanywa ambayo itamridhisha tu sio tu yule mgombea bali pia wafuasi ambao ni wananchi wapiga kura na waweze kuridhika baada ya shughuli hiyo nzima? Sisi kwa uchaguzi ambayo unakuja, sisi kama chama cha ANC tuko pamoja na UDA tarehe 14 hii. Hiyo tunasema ya kwamba watu wetu wote tutatoka na kitambulisho na kura na kwenda kuchagua mtu ambaye sisi tunaona. Lakini pia tunasema hivi, viongozi wetu, magavana, huyo gavana wa Baskili na profesa, tafadhalini hiyo 30% tafadhali mtukumbuke kama sisi jamii ya nje. Kila mtu mwenye anawania kiketi ni kiongozi. Sasa ni jukumu lako, hata kama hautafaulu kupita kwa nomination, jaribu uunge mwenzako mkono. Tusivurutane sababu sisi bado tunahitajika. Uchaguzi ukipita, sisi bado tunabaki. Tujue ya kwamba ule mtu mwenye ako karibu na wewe ndio jirani yako. Sasa tusirushane mdomo, tusivurutane mashati, na tukae na undugu. Nomination ningependa nipeta kila mtu afike kwa nepe, isikuwe ile direct nomination. So ilo muangalie, isikuwe ni ile kupeana tu direct, kila mtu afike kwa depe. Angu mimi naitwa James Maina Washira,
mwaniaji wa kiti ya udiwani katika Huruma Ward, nikiwa katika chama chetu cha UDA. Nataka niseme hivi ya kwamba chama chetu cha UDA imeweka mikakati ya kutosha kuonyesha ya kwamba kutakuwa na usawa kwa wote, hakutakuwa na wizi wa kura, na kila mtu yeyote ambaye atasimama atapewa haki yake. Jambo la amani ndio key thing ambaye sisi wana Uasin Gishu lazima tutilie mkazo, kwa sababu pia tunaweza ongea mambo mengi, lakini pia kama hatutakuwa na amani pia mambo haya hayata materialize. Uasin Gishu hii, makabila yote tuko hapa Uasin Gishu. Uasin Gishu hii wote tunafanya kazi hapa, tunaishi hapa, na baada pia siasa tutaendelea kuishi hapa Uasin Gishu kama ndugu moja, kama dada moja. So kwa mambo ya kisiasa hapa Uasin Gishu, kwa sababu nimesema makabila yote yako hapa na tuko pia na vyama vingi, lakini kile chama kikubwa ni kile cha UDA 90%. So pia sisi ambao tuko kwa zile vyama vingine vidogo vidogo pia tuweze kupewa nafasi yetu, tuweze kuingia kwa wananchi na tuuze sera zetu, kwa sababu pia mimi ninajua sisi ambao tuko hapa tunachagua mtu, pia tuchagui chama, lakini kwa sababu ya kidemokrasia sisi pia tupewa nafasi yetu. Ukimwona ndugu yangu Muya yuko mali hapo, ni kwa sababu ile nafasi ya kuingia katika nomination ya UDA hesabu iliyo huko anaitoroka kwa mapema. Ndio maana yuko mali yako leo. Ukimwona ndugu yangu hapa, ndugu yangu ambaye anasimama kule Turbo kama mbunge, si kwamba anasimama huko kwa sababu anapenda mali yako huko. Roho yake inaweza kuwa iko kule aliko, lakini kwa sababu ya mambo ya nomination. Nomination zetu za UDA ambazo ziko hapa ziko na tension kubwa sana, na sitangoza kusema hivyo, maana nasikia zaidi ya Wakenya milioni 20 wanasikiza mambo haya. Kuna tension kubwa. Nataka ujue hivi Lincoln na nanjane na waandishi wa habari mko hapa. Nataka muweke kamera tayari, muweke radio tayari. Yule atakayeangushwa katika nomination, either ni ya governor, I want to tell you very straight kwamba kutakuwa na mambo mengi ya malumbano. Nasema leo kwa sababu watu wengi ambao wako kule wanasema kuna preferred candidate, wacha si tuendelee na wananchi. Mimi nitasema hivi, usikue wa kuogopa. Hiyo 449 imapatia watu wa Uasin Gishu nafasi ya kuchagua viongozi wazuri zaidi. Kwa sababu ukiangalia nafasi, kama tungekuwa tu na wawili wanagombea MP, I mean governor, ama wawili wanagombea senator, either wengine wangekuwa wabaya wawili, hatungekuwa na option. Lakini sasa tukiwa na watu sita wanataka governor, tuko na nafasi kubwa. Tuna wanawake wawili, tunaweza angalia kati ya mmoja wao. Tuna wanaume nne, tutachukua mmoja wao. Kwa hivyo kutoka kwa wale kuingia katika ODM ama kuingia katika ANC ama kuingia katika chama kingine ni kupenda kwao. Aye. Na ni demokrasia yao. Kwa hivyo ningesema hapa kwetu hatutakuwa na malumbano yeyote. Tuko na demokrasia ya juu na tutapiga kura ya amani. Asante. Asante sana. Asante. Tuseme ukweli vile mambo iko. Uasin Gishu County nomination ya UDA, wacha wananchi wenyewe waamue. Na naomba Deputy President William Samuel Ruto Kirokindet mwenyewe, akitaka kuwa president wa inchi namba 5, atuachie wananchi tuchague nomination ya UDA bila kuingilia, atuachie. Sina mengi, nasema tu sisi tunataka umoja. Sisi wenyewe hao viongozi wametumia pesa mingi sana katika kampeni zao. Na tutaki propaganda kusema ya kwamba wengine wachaguliwe, wengine waumie. Wacha sisi wenyewe wananchi tuko na tiketi yetu, tuchague viongozi wetu watuongoze. We have learned from the past mistakes. Na wakati hii ama wakati huu tuna imani kuwa hatutarudia yale makosa tuliona wakati wa Jubilee na wakati wa URP. Wakati ule tuna imani kuwa Wakenya watachagua viongozi wanaopenda. So ndugu zangu, dada zangu ambao muko na wasiwasi, sisi tutaamuka mapema tarehe 14 tukijua kuwa tutachagua viongozi wale wanajali maslahi ya watu wa kawaida.
Ntazungumziaje nomination wakati mimi sina amani? Nasema hivi, viongozi wote wale wako pale, wengi na wajua, wao wamenisahau. Wakati wa maneno ya nyuma huko, nilikuwa chairman wenu wa Kenya Red Cross Society hapa, Uasin Gishu. Tumekaa na County Commissioner Abdi Hassan. Tumekaa na the current governor Mandago. Tumekaa na Sheikh Abubakar Bini na mapasta wote hapa. Tukifanya every effort kukuwe na amani. Kitu ambayo inayotakikana kwetu sisi ni moja tu. At the end of the day, baisikeli ama professor, utakuwa wapi wewe? Hapa Uasin Gishu ama utakuwa London professor? Hapa hapa. Kwa hivyo wewe, wakati unataka ile unominatiwe, tangaza amani kwa watu wako wale wanafuata kama mimi. Mimi nakusangu support wewe. Najua Bini anasupporti basikili. Sawa. Tangaza amani kwa nani? Asante. Kwa Bini. Kitu ya mwisho napenda kuzungumzia. Kiongozi yoyote ya Uasin Gishu atakaye chaguliwa kwa chama yoyote, hiyo ni shati. Mukisha chaguliwa nyote, filana yenu ni moja, kwa sababu nyote ni watu wa Uasin Gishu. Mushikane, senator alete pesa hapa, governor atumie pesa vizuri, MCS waangalie governor wao, mama wa representative alete pesa, MPs alete pesa. Mukishirikiana, I'm an investor in Uasin Gishu and I will invest. Na baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti, kaunti ya Uasin Gishu, sawa tu na kaunti nyingine 46 hapa nchini Kenya, tutasalia Kenya moja na tutazidi kuendelea kuzungumziana. Hatuwezi kupata, alivyosema mwenzangu pale mbele, ama mmoja viongozi pale mbele, hatuwezi kuwa na viongozi wote waliowania nafasi za kisiasa wote wapate ushindi. Kuna watakaofika Utepeni wa kwanza, na kuna watakaofika wa pili, na kuna watakaofika pale Mkiani. Na ulivyosema bila shaka ni kwamba anavyosema kwa wakati mwingi gavana wa kaunti Jackson Mandago kwamba usiweke siasa wapi? Kwa roho, weka kwenye kwa mapafu, ukipumua, inaenda. Kwa hivyo tusalie umoja, tusalie ndugu na dada, uchaguzi utakuja, nominations itakuja, lakini tutasalia wenyeji wa kaunti hii ya Uasin Gishu.